Kwa majina naitwa Kelvin Ochieng. Ni Roysambu Sharks captain. Okay. Yeah. Na leo kuna mchuano. Unatarajia timu yako itaperform vipi? Kulingana na vile tumejiprepare, tumekuwa tukingoja hii tuona sana. Mimi kitu na wish. Najua si ati na wish. Naenda kupata win. Na tunaenda kuonyesha watu tunajua kucheza mpira. Okay. Na Nairobi kuna talent. A brief description ya hii club. Ilianza lini? Imeshinda cups kama ngapi hivi? Vile naweza sema hii team imeformiwa last year. Okay. During political era. Hiyo political era ilipita hiyo. Hiyo political events ilikuwa. Ilifomiwa last year, that is 2022. Okay. But so far, tulibeba tournament ya kuna aspirant mmoja wa Roysambu. Alikuwa anahitaji, alikuwa anataka kuwa MP. Alikuwa anaitwa somebody Gichuhi. Hiyo ndio mlishinda. Hiyo ndio tulishinda. Okay. Kwa hivyo Sakaja ameleta hii tournament. Wewe kama kijana unaona hii tournament itawasaidia? Yeah, sana. Itatusaidia sana kama sisi vijana. Unajua Nairobi kuna mambo mingi. So football is one of the things that bring people together. That's unity. So football itatuleta pamoja kama vijana, tuachane na hizo mambo zingine zenye. At least tungekuwa idol, tungekuwa tunazifanya. Wewe yako unaelewa Nairobi vile iko. Kuna mambo na miadarati. Idleness. Sasa hiyo kitu ita keep busy, tukuje pamoja, tufunzane na tukwetu ma brother. Awesome. Yeah. Shukuru kwa hilo. Hivyo ningependa tu angalie utazame kamera, uweze kuzungumza na Sakaja, muambie kitu na pia kama kuna youth kule nje mwenye labda angependa kujoin club yako ama angependa kujitoa kwa crime, uweze kumwambia kitu. Oh, mimi kwanza ningependa kushukuru governor wetu wa Nairobi. Asante sana, nimwambia asante sana kwa kuleta hii tournament. Naendelee na moyo huo huo wa kukuza talanta na kuleta vijana pamoja. Kwa hii team tunakaribisha player yote mwenye anaona akona talent, akona passion ya football, akuje tujoin tucheze football. Hiyo ndio kitu muhimu. Naweza mwambia kijana uko nje alafu na tuachane na miadarati kabisa. Sasa prediction yako ya hii game leo? Hii game just we I must win to Roysambu Sharks FC. Kama ngapi hivi? Tuweke sure bet. Yeah? Over 2.5. Poa. Nashukuru kwa muda wako. Asante. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni ndani ya Githurai Sports Center na tumekuahidi ya kwamba tutakuwa tunakuletea matukio jinsi yanavyojiri. Likipigwa bao tutakuwa pale. Naona director wangu Dennis Chalo pale anatabasamu pale kwenye kamera pia. Anasema kwamba tutakuwa hapa kukuletea kila tukio. Kwa hivyo tutazidi kupiga kambi hapa na kuzunguka kila mahali ili kukuletea hali itakavyokuwa. Andamana nasi ndani ya Ramli Production. Wananiita PR.